Inaitwa Apical rooted cuttings. Ilikuwa jana. Nashukuru FIPS kwanza. Fanya kazi na shirika la FIPS Africa kama field youth officer. Niko ni tishie mwang na barana kawa genyor chike asuka bitke min tuku chika rara na kia toare te chenda. Kwa majina ni Faith Cherono na fanya kazi na shirika la FIPS Africa kama field youth officer. Agenda yetu kubwa ni kuempower youth kwa agribusiness, sana kwa agribusiness ya viazi. Leo tumeweza kuwaletea potato apical rooted cuttings, a new technology ya kuproduce clean seeds. Na tumeweza kupanda, kama kampuni we produce 3 varieties, tuko na Unica, tuko na Wanjiku na tuko na Shangi. Our farmers, wenye watahitaji hizi apical rooted cuttings, tunapatikana pale Kota, Keringet. We have a greenhouse pale na a tray costs 2000 na meaning seedling moja inagharimu shilingi 10. Si Vincent Langat upande wa Kuresoi South. Mimi ni FSC link wa kulima kwa kutafuta mbegu iliyo sawa certified seeds. Kazi ingine tena na link kwa upande wa soko, alafu tena wapate mbolea safi. And then siku ya leo tulikuwa tunapanda viazi, inaitwa apical rooted cuttings, mbegu iliyo safi kutoka upande wa Korta. Alafu tunahimiza wakulima wakue wakipanda mbegu iliyo safi ili kila mtu apate mbegu yenye itatoa mazao mazuri. Tena kwa siku ya leo hii mbegu nimeshika kwa mkono yenye mnatazama kwa tray ni aina ya Wanjiku Shangi. Hii mbegu imesafishwa, inaitwa this is apical rooted cuttings. Sasa hii mbegu mkulima akipanda moja hivi hii mbegu iko na uwezo ya kutupea mini tubers from 8 to 16 and above depending on management. Alafu hii mbegu tukisha panda tutafuna yenye inaitwa free basic, and then after free basic tutapata yenye inaitwa basic, and then from basic tunapata generation 1. Hiyo generation 1 sasa tunaweza pea wakulima wengine ili wapate mbegu sasa yenye itatoa mazao mazuri. Kutoka hapo after generation 1 wanapanda, mtu anaweza panda hata even to generation 3 to 4 ili aendee zingine. Otherwise paka hapo tunashukuru sana Office Maritime. Mimi the host of this demo na ilikuwa jana. Tunashukuru FIPS kwanza kwa kutuletea hii mradi. Tutasaidika kama youths. Mimi ni FSC. Nafanya mambo na input linkages to farmers based in Kirenget location. Nashukuru pia Bwana Farm Card kwa kufika huku ndio aweza aka cover up this demo, na pia tuweze tukamsupport huyu kijana yetu ambaye anajitahidi pia, na tumlike, tumsubscribe kwa vyovyote vile tunaweza kama vijana, aswa sisi kama vijana. Nashukuru sana. Mimi sina mengi, nimefikia.
Shapo tu. Asante sana. Kainutik chukwe kure na nerekoske kakemwa kongwe eng konetisyet nekorwibwech konyo komosi nyone nebo Keringet mara en kasarwek chechang ko kikemin tukuk cheimuch ko mara komatakotoretech lakini kongwe eng konetisyengwong nebo ra nekakenyorchigei sikobit kemin tukuk chekororon ak chetoretech eng tai yun kibendi. Kimwoe kongwe ko ki faŕmers. Kongwe mising. Alenjini vijana ongikilgei kouniton akisip konetisyet sikobit kotoretech eng tai yun kibendi. Amu noton ko ibwech kelchin akesikyi akechek vijana kit nekimuche ketoretengei en kasarwek tugul en yetunenyon.